guys, huyu ni MG Emily Gaki from Meru. Most of you mnanijua kwa mtandao, na nimekuwa nikistruggle na kidney failure, which is polycystic, where cysts zilimea kwa both kidneys, na nizikafanya kidneys zifail, so aziezi jibuild tena because of the cyst. So nimeonelea kwamba ni vizuri nikuje at least I update you kwenye tumefika, na niwaambie kwenye tunaenda. It has not been easy for me since nitoke Meru nikaenda KU. Nilikuwa diagnosed with retention kwa lungs, so nikafanyiwa dialysis three times per day. That is siku tatu unatolewa maji extra ili itoke kwa lungs, so that's why niko at least nili reduce. I thank God hiyo process ilienda vizuri, na sahi niko better off, si kama before. Jungi walikuwa nasema nimenona, but ni maji ilikuwa imeenda hadi kwa uso, nikafura. So guys, sahi tumemaliza test na donor, everything is fine, tuna match vizuri, na sasa imebaki transplant, which is very expensive. Hata nyinyi wenyewe mnajua venye nimekuwa nikistruggle na pesa. So Kenyans, watu wa diaspora, nawaomba mnisaidie at least niweze kuwekwa figo ingine, because now it is taking my life away slowly, na sina lingine la kufanya ila tu ni hiyo transplant ndio inatengeneza life yangu, ama irudishe life yangu venye ilikuwa. So guys, nawaomba aki msiniachanishe, because I really need you as my family, as my own social media family, my extended family. Hata nyinyi mmeona venye nimekuwa nikistruggle na madawa, kununua madawa, kwenda kufanya dialysis cash. Tumeomba, tume exhaust everything, but I know that the God in heaven who lives atarudisha tu chenye tume lost. Nawaomba Kenyans, at least ata kama uko na 50 bob, 500, 1000, uniekee tu pesa zitoshe tufanyiwe booking Kenyatta National Hospital, because now tumebakisha tu kubukiwa na daktari wangu. Sasa tuwezi bukiwa kama hizo doa hakuna. Please, nawaomba kwa upendo wenu, please mnisaidie. Kama uko na usaidizi wote unataka kutuma, paybill ni 522 522, account number ni 59234 07, paybill ni 522 522, account number ni 59234 07, namba yangu ya simu ni 07 16 641 654, 07 16 641 654.
please nawaomba nisaidieni at least. Niache kuwa mgonjwa kila time. Sitokangi kwa kitanda because kila siku ni ugonjwa tofauti. Leo ni hii, kesho ni hii. So hata siwezi fanya kazi, nguvu imeniishia. Please, nawaomba, aki msiniachanishe. Mnisaidie niwekwe figo ingine. Asanteni na Mungu awabariki.